malaika anashuka, kuna wakati na sio wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati malaika anashuka, anayatibua maji, naye anayeingia aliye wa kwanza anaponya ugonjwa wote uliokuwa umempata. Tumeona habari hii, na ujumbe wangu mchana wa leo unasema subiri wakati wa Bwana. Subiri wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana ukifika, hakuna atakayesimama akupinge. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mtu, Biblia inasema kulikuwa kuna birika ambalo jamii kubwa ya wagonjwa wamelala, na kusudi la kuwepo pale walikuwa wanasubiri kwamba wakati wa Bwana ambapo malaika anakuja kuyatibua maji, anapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Anatuambia walikuwa wamelala, viwete wamelala mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wako viwete, wako waliopooza, magonjwa mbalimbali maana yake yalikuwepo. Lakini Biblia inasema ya kwamba inazungumza habari za mtu mmoja ambaye yeye alikaa akisubiri maji yatibuliwe miaka 38. Si kwamba siku hiyo maji yalikuwa yaendelee kutibuliwa, yalikuwa yanaendelea kutibuliwa. Usije ukashangaa pale ambapo unapoona unalo tarajio fulani kwa ajili ya Bwana, unaona ni leo inakupita leo, unaona ni kesho inakupita kesho, unaona ni kesho kutwa bado inakupita. Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alikuwepo miaka 38. Miaka 38 sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Ni miaka ya kijana kukua, kuzaa mtoto na kuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 38 ni miaka ya mtu mzima. Anasubiria kwamba Bwana amguse maisha yake. Anasubiria kwamba akutane na Mungu wake. Anasubiria kwamba Mungu atamponya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila alipokuwa anataka aingie, Biblia inasema kule kwenye kupona ilikuwa ushikwi ukaingizwa, bali ulikuwa unaingia mwenyewe. Ulikuwa unaingia mwenyewe. Ni wakati wa maji yametibuliwa, inatakiwa uingie mwenyewe. Maji yanatibuliwa leo, inatakiwa uingie mwenyewe. Sio lazima ushikwe uingizwe. Sio lazima uhudumiwe. Wewe mwenyewe ukizama tu pale maji yanapotibuliwa, ukiingia wewe, hebu tegemea uondoke ukiwa mzima kwa jina la Yesu, kwa sababu huko mikononi mwa Bwana, huko ibadani, kwa sababu kuna kitu unakisubiri. Unamsubiri Bwana apate kukutendea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Upate Bwana apate kukutendea. Tulijifunza kwenye Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoingia kwenye ibada, tutegemee na sisi wenyewe tujiandae kwa ajili ya ibada hiyo. Kama ukujiandaa, unataka nani akuingize? Kama hauko tayari, unataka nani akushike akufanye kuwa tayari? Na wakati moyo wa mtu ndio kuna siri zake. Haleluya. Moyo wa mtu umejaa siri zake. Ndani ya moyo wake ukifunguka, wewe una uwezo wa kuingia mwenyewe. Unapotaka kuingia, unakuta mwenzako kaingia. Bwana asifiwe. Inawezekana waliokuwa wanaingia ni wale wanaweza kutembea, wale wanaoweza kujisaidia, wale ambao wanajitambua, wale ambao wamekaa siku zote, anajua ya kwamba Mungu akitokea ninakwenda kwa kusudi moja. Wewe mpaka unalazimishiwa kuabudu. Unaweza kulazimishiwa muabudu Mungu wako uliyemfuata mpaka hapa mwenyewe. Bwana asifiwe. Unalazimishiwa. Ukilazimishiwa upokee, kwa sababu umelazimishwa. Watu wengi wanasema, na siku nyingine nikatoa mfano, wakati mwingine unaweza ukamshika punda ukamfikisha wapi? Mtoni. Si umemfikisha? Si kuna sheria? Jumapili ni kuabudu. Haleluya. Si umefika kuabudu? Bwana Yesu asifiwe. Nani akulazimisha upokee vya rohoni wakati roho ni hapa?
Nani anaweza akakulazimisha? Ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Utampeleka, utamfikisha, atafika, na kwa amri atasimama. Maji haya hapo, hata ukiinamisha kichwa chake mdomo uguse maji, bado hatameza hayo maji. Sasa walikuwepo. Huyu mmoja Biblia ilifanya mpaka mbingu zikafunguka, ni kwa sababu alikuwa na kiu ya kumuona Bwana. Alikuwa na kiu ulemavu wake uondoke, lakini siku hiyo hawezi. Ni heri kuwa kilema. Ijumaa nilisema ni heri kuwa kilema, kwa sababu utabiringika, mwili una nguvu, utabiringika, utadumbukia. Ni heri huwe unachechemea. Utachechemea, utaingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio aliyepooza. Muangalie rafiki yako, mwambie umepooza au uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Aliye kilema ukimwezesha kutembea, ukimpa gongo, ataenda mahali kunakostahili. Sio aliyepooza. Ndugu zangu, mlishawahi kuona aliye paralyze? Bwana Yesu asifiwe. Usiombee akaangukia uso kwenye godoro, anakufa. Unakuja kumkuta amekufa kwa sababu uso wake umeinamia kwenye godoro. Hawezi, mwili hauna nguvu. Hawezi kujeuka ajisaidie. Hawezi kujeuka ajiokoe. Hawezi kufanya chochote, lakini anayo kiu. Anatamani kwamba Bwana amuone, anatamani kwamba Bwana amtembelee, lakini hajui afanye nini, kwa sababu ameparalyze. Ana nguvu kwenye mwili wake. Si unatamani utendewe na Bwana? Je, nguvu za kiroho za kukamata frequency za Bwana unazo? Bwana Yesu asifiwe. Au unaabudu? Tunachotaka upate frequency za kumgusa Bwana. Ukinyosha mkono wako, mbingu itikisike. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu alikuwepo miaka 38, amekaa, ametulia, anajua uko wakati, mahali hapa nilipo uko wakati, malaika atapita, mimi nitaingia. Iko wakati atakuja mtu ataniinua, atanidumbukiza. Uko wakati hata itatokea bahati mbaya, upepo akisulisuli na mimi utanibiringisha nianguke. Watu wengi wanapenda mambo ya rohoni sana. Si unapenda, usingependa rohoni usingefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tatizo lako umepooza. Kupooza ni kuu wapi? Ni kwa sababu hata ushauri unaopewa huwezi kuchangamkia ili ukutoe pale ulipo. Ndio dawa ya pekee. Bwana